Mpendwa mtazamaji, siku ya Alhamisi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ile ya 5 aya ya 27 hadi ile ya 33. Tunakutana na kanisa ambalo limepata upinzani mkubwa, na kupitia upinzani huo ndivyo kanisa lilivyokuwa, kwamba mitume wa Yesu baada ya kushukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu waliendelea kutenda miujiza mingi kuwaponya watu, na hasa ile habari ambayo tumeisikia sana ya yule mtu ambaye alikuwa akiomba katika mlango wa hekalu kwa muda mrefu akaponywa. Tendo hilo la nguvu za Kristo mfufuka kutenda kazi ndani ya wale mitume ziliibua hisia za chuki, upinzani kutoka kwa viongozi wa dini ambao walikuwa ni makuhani wakuu. Wale makuhani wakawakamata Petro na Yohane na mitume wengine wakawaweka gerezani, wakijua kwamba wakiwafunga gerezani habari za Injili ya Kristo kwamba amefufuka hazitaendelea. Ndipo Mwenyezi Mungu akamtuma malaika akawafuata kule gerezani, akawatoa Petro na Yohane na wale mitume wengine, wakatoka gerezani, wakaenda mtaani, wakaendelea kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu kwamba Kristo yu hai. Huyu kuhani mkuu alivyoona hivyo, akaenda kuwachukua wale Petro na Yohane akawapeleka kwenye baraza. Na alivyowapeleka kwenye baraza, saa hiyo wanasema hakuwapeleka kwa nguvu, kwa kuwatumia askari, kwa sababu aliwaogopa watu. Ni kitendo cha ajabu sana, unakutana na kiongozi wa dini anawaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu. Anaogopa watu kwamba akiwatendea mabaya huyu Petro na Yohane watu watampiga kwa mawe. Lakini Mungu anayefanya kazi ndani ya hawa viongozi, ndani ya hawa watu ambao ni wanyonge, ambao wanaomhubiri Kristo, hawa viongozi wa dini wakawa hawamwogopi. Walipofika pale, ndipo huyu kuhani mkuu anawaambia maneno haya magumu. Anasema, je, sisi hatukuamuru kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Cha ajabu ambacho kinachoshangaza ni kwamba kuhani mkuu anaogopa kutaja hilo jina. Ni jina gani analoogopa kulitaja? Mpendwa wa mtazamaji, lilikuwa ni jina la Yesu. Kwa sababu katika mambo ya kiroho, wataalamu wa mambo ya kiroho wanasema jina lina nguvu, jina lina uweza, jina ni nafsi, jina imebeba utu. Kwa hiyo angelitamka lile jina la Yesu, ishara na maajabu ingetokea. Sasa anaogopa kulitamka lile jina la Yesu, anasema jina la mtu huyu, jina hili anaogopa kulitaja. Na kwa sababu aliogopa kulitaja lile jina hili, alizani kwamba atakwepa kile ambacho kingeweza kutokea baadaye. Ndipo basi hawa mitume wakasimama imara, na waliposimama imara hawakutikisika walipokuwa wananenewa maneno mabaya juu ya jina la Yesu. Akaongeza huyu kuhani akasema, mnataka damu ya huyu mtu iweze kuwa juu yetu sisi na watoto wetu? Wakasahau kwamba damu ina uweza, damu ina nguvu, na kwa sababu walikwepa juu ya jina la Yesu, wakadhani kama wataweza kukwepa nguvu ya damu ya Yesu. Na wakasahau siku ile ya Ijumaa Kuu, walisimama pale huyu kuhani mkuu na Wayahudi wote wakasema, damu yake huyu Yesu anayeenda kufa iweze kuwa juu yetu sisi na watoto wetu. Tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 27 na aya ya 25. Tunajifunza kitu gani? Katika nyakati ambazo tuko nazo, ukiona kuna baadhi ya makanisa wanaogopa wale wahudumu na watumishi kulitaja jina la Yesu, wanafanya miujiza kwa kutumia jina jingine au nguvu nyingine, uweze kuwa na mashaka na hilo. Ukiona wanaogopa kutaja nguvu ya damu ya Yesu ambayo huyu kuhani mkuu anaitaja, utambue hilo kanisa kuna walakini. Kwa hiyo vilivyowatesa hawa makuhani na viongozi wa dini hadi wakaendelea kufanya mambo magumu mabaya wanaotesa hawa mitume, ilikuwa ni jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Jina la Yesu na damu ya Yesu mpaka leo bado vina nguvu, mpaka leo bado vina nguvu kwa wale ambao ni waovu.
ukitumia jina la Yesu, ukitumia damu ya Yesu, watu wanateseka. Angalia baadaye anasema hiyo damu itakuwa juu yetu sisi na watoto wetu. Wanasahau kwamba walikuwa wamekiri. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu ile damu ya Yesu ilikuwa inawatesa. Walimuua Yesu mwana wa Mungu asiyekuwa na hatia. Ile damu ikawa inawatesa. Na ndio maana tunawaambia katika safari ya maisha, usije ukatekeleza ile amri ya 5 ya Mwenyezi Mungu ya kuua. Ukiua tu, ile damu itakutesa, itaenda mpaka kwako wewe hadi kwa watoto wako, vizazi mpaka vinne, ile damu itawatesa. Angalia hawa wanateseka, wanaogopa kwa sababu ya mateso waliokuwa wameyafanya baada ya kuweza kumuua Kristo mwana wa Mungu. Damu ya Yesu inawatesa. Sasa angalia, Petro akasimama imara, akasema hata kama mna mamlaka juu yetu, hata kama mna mamlaka katika jamii, sisi ni vyema kumtii Mwenyezi Mungu kuliko kuweza kuwatii nyinyi viongozi. Anatufundisha kitu gani? Watawala wa duniani hapa wapo kwa ajili ya kusimamia sheria na taratibu za kidunia. Watawala pia wapo kuweza kusimamia pia sheria za taasisi mbalimbali hadi dini. Lakini akitokea mtawala ambaye anapinga nguvu za Mwenyezi Mungu, akitokea mtawala ambaye anachukua heshima ya Mwenyezi Mungu, akitokea mtawala ambaye anakuwa na kiburi cha uzima, yani yeye anajiona kwamba amefika, ajue kwamba yeye ni mwanadamu tu. Yani jua huwa linazama, siku moja ataweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wale wanaoteseka wasije wakaanza kupambana na hao, wamrudie Mwenyezi Mungu, waweze kumtii. Ndipo basi walipofanya maneno hayo, wakatamka maneno mengine mazito, wale viongozi, yani yule mkuu wa makuhani na makuhani wengine, wakachomwa katika mioyo yao kwa sababu ya maneno ya Petro. Na baadaye walipochomwa katika mioyo yao, basi wakaamua kupanga mipango, wakafanya shauri namna gani ya kuweza kuwaua. Sasa katika swala zima la ile mipango ya kuweza kuwaua, ni kweli hawa mitume kwa ajili ya Kristo walikuja wakafa. Malaika yule ambaye alikuwa amewaokoa hakuweza tena kuja kuwaokoa kwa sababu ilibidi wafe kishahidi. Mfano, Mathayo alikatwa kichwa kwa upanga, akafa akiwa ni shahidi wa Kristo. Marko akiwa anahubiri injili ya Kristo alikamatwa, akaburuzwa katika mitaa ya jiji la Alexandria hadi akafa. Luka aliandika hizi injili, yeye alitundikwa katika mti wa mizeituni huko Ugiriki, akafa akiwa shahidi wa Kristo. Yohana mwinjili, yeye alikufa kifo cha kawaida, lakini baada ya kupita katika mateso makubwa, kwa sababu walimshika wakamchemsha ndani ya pipa la mafuta kwamba afe, lakini hawakufanikiwa. Baadaye akaja kufa kifo cha kawaida. Petro, yeye alisulubiwa kichwa chini miguu juu huko Roma, akafa kwa ajili ya Kristo. Yakobo mtume, yeye alikatwa kichwa huko Yerusalemu, akafa akiwa anamtetea Kristo. Filipo, huyo yeye walimnyonga. Tomaso alipigwa kwa mkuki, na wengine wengi walikufa kwa ajili ya Kristo. Kwamba damu za hawa mashahidi ndio zilifanya Ukristo uweze kufika hadi leo. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwamba nyakati kanisa linapita katika mateso makubwa, liweze kuwa na utii wa Kristo, na damu za hawa Kristo inakuwa ndio mbegu ya kuweza kumwagilia Ukristo uweze kusonga mbele. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.